Kidogo kidogo nikaona bibi yake sasa Jane Kiruma anakuja na magoti. Kutoka kwa madhabahu. Kama amepiga magoti? Kama anapiga magoti anakuja na anasema maneno. Anakuja chua na anaongea. Watu wanamsongea, watu wanatoroka wanamsongea, anakuja na si ati tunafunga macho. Ni praise and worship, kuna wanaomba, kuna wanaimba. Akakuja akaanguka mbele yangu hapa. Bila niliangukia huyu mama, hao watatu waliniangukia. Kufika huko sasa wacha wanicharaze. Wacha wanipige. Wacha warudie nguo. Sikarudi kachota na sikamwagika chini. Sasa hizo wanasema nini ama wakinipiga wanasema mchawi leo tunakuua. Mwanamke mchawi leo tunakuua. Pasta na anawasaidia anasema tunaua mchawi leo na tutangaze masisi yake. Walikutoa nguo zote? Nilikataa na moja hii ya chini ya ndani, nikaishika nikakataa nayo, ndio wanivunja hivyo nikukataa na hii suruali hii. Tuko family, how are you doing? We are coming to you all the way from Meru County. Our guest today, Severina Kananu, is writhing in pain. This pain was inflicted at a place she had gone to seek spiritual nourishment, her church, to the point of being stripped at the altar. This is Severina's story. My name is Kingori Wangeshi. Let's dive in. Majina naitwa Severina Kananu Thiauru. Naishi Nairere. Sublocation kwa chief anaitwa Benjamin Kenja. Na mimi ni mama mjane wa watoto 5. Baba yao alikufa 2023 November. Nikabaki peke yangu na watoto wako shule. Mzee alifariki kwa njia gani? Mzee alikuwa akikunywa sana. Alikuwa anatisa kunjiua. Mpaka ikafika wakati akaingia kwa nyumba yake na akafunga milango yote, sisi tukalala nje. Na tukiamka asubuhi akakataa kufungua. Tukatafuta mbinu zote za kufungua tukakosa. Nikaita majirani wanifungulia yeye. Tukavunja nyumba tumuone, tukienda tukapata kwa amenjiangisha kwa juu ya rumu yake. Pole sana mam. Mulikuwa mumeona kwa muda upi? Kuona tulioona 1986 November tariki 16. Baadaye tukafanya harusi yenyewe sasa, marriage certificate tukafanya 1994 mwezi wa 10. Sasa tukawana rasmi. Uliniambia kwamba kuna mtoto wako mmoja alipotea. Alipotea kwa njia gani? Alipotea kwa njia ieleweki. Tarehe 10 November 2023. Akapigiwa simu. Akaambiwa, alitupigia simu akaambiwa amepigiwa simu akaambiwa mzigo wake umewekwa hapo Roosters kutoka alikuwa anafanya Marurui. Sasa akaambiwa endea mzigo tumeacha hapo Roosters. Msichana akaenda Roosters akanipigia, nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa nalala kwa nyumba. Akaniambia mami nimekosa mzigo, nikaambiwa imerudi tena iko Githurai. Wacha niende. Akaenda Githurai akakosa mzigo, akaniambia napiga simu na itikwa lakini sioni watu. Baadaye ile simu ilikuwa inampigia ikapotea na hata yake tukipiga ikapotea. Tukamtafuta na tukamkosa. Hai sisi mochari nimepindua miili nawe. Kwa inaitwa wapi? Kiambu. Kwa CID. Nimeenda mara 2. Hapo Mukuru wa Njenga. Nikaenda. Hali miili ilipatikana? Na nikaambiwa acha miili ikaushwe. Ikaushwa mtaitwa mkuye muangalie. Lakini hata hiyo wakati tukionyeshwa niliangalia huyo msichana wangu alikuwa mfupi kama huyu, lakini hao walikuwa warefu na wanono. Na walikuwa ni msichana mmoja, wengine ni wanaume wote. Sasa sikujali kwenda kuangalia tena juu hata ni wakikaushwa hakuna wangu hapo. Alikuwa anaitwa nani? Beatrice Kanini Thiauru. Kwa hivyo kama ako pahali anaweza kupata ujumbe utamwambia nini? Nitamwambia arudi nyumbani,
hatuna shinda na yeye, hata kama ako namna gani, hata kama ameolewa, hata kama ako kiwete, hata kama ako na nini, akuye nyumbani ni kwao, na watoto wake wako salama na wanaendelea na masomo. Akuye tuishi, hata anisaidie mimi, nimeshazeeka sitaweza. Akuye asaidie kulima, atafutie watoto wake waendelee na masomo. Alikuwa na watoto wangapi? Ako na watoto Rollins Wesley na Kipchumba Oliver. Okay. Umeniambia kwamba akipotea ulikuwa unalala kwa kitanda. Ni nini kilikuwa kimekufanyikia? Mimi wakati baba yake alikufa, nilipigwa sana na hiyo kitu, kanigonga mbaya sana, mpaka ikaniletea ugonjwa. Nikagonjeka, ikapinduka, ikakuwa stroke. Ikanipiga, mwili yote ikakosa nguvu. Sikuwa hata akienda huko kutoka kwa mazizi ya baba yake, aliniacha kama sitoki kwa kitanda. Hata hii death certificate wenye kujaza walikuwa wananitafutia nikiwa kwa kitanda. Machifu na machafu. Walikuwa wanakuja hapa wanachukua fomu, wanatengeneza, wananiletea, wanarudi tena mpaka wakaniletea hiyo death certificate hapa. Sasa nilikuwa napigwa na hiyo kifo ya baba yake sana. Akipotea aliniacha kama mimi ni mgonjwa serious. Sasa tuingie katika habari ambayo imetuleta hapa siku ya leo. Ni kuhusiana na kupigwa ukiwa kanisani. Sio? Hiyo kanisa uliingia lini? Ulijuaje kuihusu kabla tufike hii siku ambayo ulikuwa unapigwa? Hiyo kanisa ulijua namna gani? Hiyo kanisa mimi kwanza kabisa nilikuwa wa independent AIPCA. Huyo pastor mwenye kunipiga saa hii akatumwa vile watu wanapiganga transfer. Akapigwa akakuja kwa hiyo independent. Hiyo nilikuwa. Tukakaa na yeye mwaka mmoja. Lakini hiyo mwaka mmoja akawa sasa ameanza kuvindua maombi, inakuwa si kama ya independent, imeenda tena na njia ingine. Sasa hiyo kupindua maombi ikamfanya wakubwa wa kanisa independent waanze sasa kuuliza na hii ni nini? Huyu mtu tutamtoa. Huyu pastor atatolewa kama ni yake ajenge. Huyo mtu alisukumwa mpaka akatoka. Akitoka akakata watu na akaenda na wengine. Wengi. Mimi bile kanisa ilikuwa mara mbili, mimi nikaenda nyumbani na sikuenda kanisa tena. Nikakaa karibu miaka 2 hivi. Unaweza kumbuka ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2018, 2019. 2020 alikuwa amesukumwa na akaweka kanisa yake. Sasa 2021, 2022 sikuwa naenda mimi. 2022 kijana wangu huyu wako Mombasa alikuwa anaenda kwa hiyo kanisa na huyu wako form 4. Sasa mzee kukufa hakuwa na dini huyu. Akakosa mtu wa kumusika. Kijana wangu huyu wako Mombasa akasukuma huyo pastor akuya amshikie baba yake. Akakuya na akafanya masisi. Sasa mimi nikiamuka saa ile niliamuka kwa kutafuta kanisa, kijana akaniambia unajua hii kanisa ninaenda na imekuja kutusaidia kuzika baba ndio utaenda. Na nikatii watoto nikaingia kwa hiyo kanisa. 2024 mwezi wa 5 nikaingia kwa hiyo kanisa. Nimeishi hapo mpaka hiyo siku nilipigwa 21 September. Sasa kuna vitu uliona tofauti ambazo zilikuwa tofauti na zile ulikuwa umezoea pale kanisa yako ya kwanza ya independent. Ni nini uliona tofauti na ilikuwa inafanyika katika hiyo kanisa? Sasa ile nilienda hiyo nilienda 2024. Utofauti zake silikuwa ni hiyo maombi ya deliverance. Hiyo kanisa ni kama iko na kikundi ya maombi na kikundi ingine hapa inakaa kama warriors. Sababu hiyo kikundi ikikuamulia inakupiga chini, ukianguka chini alafu wanaanza kukuambia sema, toa, tavika, kitu kama hiyo. Inaendelea kusema
kuna wale watapigwa mpaka wawekwa maalama kwa mwili, na mtu akipigwa akae hivyo alikuwa anapotea, hakuwa anarudi tena. Sasa tabia zake sikakuwa change kubwa sana na ile ingine, lakini bado nikaishi, sikutoka. Unasema mtu akipigwa alikuwa anapotea. Kuna wale walitoa ushuhuda kwamba walikuwa delivered. Hiyo maushuhuda ikosi. Unaweza kundilibwa hivyo, ukaenda baadaye ukakuja ukasema imefanyika kitu. Lakini sio yule amepigwa kama mimi ama kama mwingine. Kuna mtu anaweza anguka chini, anajindiliva mwenyewe na anaamka na anaenda, anaketi. Kuna mwingine na ataangushwa kilazima kama mimi, na apigwe na atoke na aende na atarudi. Sasa ndiliva za hapo ndio sielewi kama iko na vikundi viwili, ya kupigana na ya kujiangusha mwenyewe. Haya, tuingie kwa hii siku yako ambayo walikuwa wanakufanyia deliverance. Tueleze ulivyojitayarisha kutoka hapa ukaelekea kanisani, yani tupe picha ya hiyo siku ilivyokuwa mpaka pahali ulipigwa. Mimi niliamuka tu kawaida ya Sunday, nikatayarisha mboma yangu, nikaoga, nikajivaa vizuri, nikaenda kwa kanisa. Nikafika kitu kama saa 5 na dakika 40 na saa 5 hivi na dakika 20. Nikaingia, nikaenda mahali, nikaabundu, nina magoti, nikaamuka. Ilikuwa ni praise and worship. Nikaanza na mimi kuimba. Huyu pastor ndiye alikuwa na mic, ndiye alikuwa anaimbisha. Sasa nikakaa tukiitikia vile anasema tu, si ni praise and worship. Kidogo nikaona bibi yake sasa nje nikiroma anakuja na magoti. Kutoka kwa madhabahu. Kama amepiga magoti? Kama anapiga magoti anakuja na anasema maneno. Anakuja chua na anaongea. Watu wanamsongea, watu wanatoroka wanamsongea, anakuja na hii anakuja pande niko. Na si ati tunafunga macho, ni praise and worship, kuna wanaomba, kuna wanaimba. Akakuja akaanguka mbele yangu hapa. Wewe haukutoroka, haukumpea nafasi? Sasa hapo niko ndio madhabahu ya Riama, yakaenda pande ingine huko. Hapa niko kuna kastea. Hapo chini anakujia kuna chini na mimi niko juu ya kastea. Tuko wengi hapo, lakini niko kwa hiyo kiti si ameenda akikataa viti vingine, ameenda na chemba na akipiga kona. Anakuja mpaka laini niko. Kuja sasa akaanguka chini yangu hapo. Sababu ninachema chini kuko na stair. Na yeye ako hapo chini ya stair. Akalala na mgongo. Akanichukua mguu. Nikamwangukia juu. Kuangukia juu upande yangu hapa ya right, kuna wajichana hata nikiingia niliingia wakakuja 3. Nao wajichana wanaishi uko na maiki. Ni wale wanaimbaga na maiki. Huyo Kadhure Nancy na Vivian. Wako hapa pande yangu ya right. Bila niliangukia huyu mama, hao 3 waliniangukia. Sasa nyinyi wote mko juu ya huyo mama? Chote tuko juu ya huyu mama. Wakanjipindua wote, mimi nikawa ndio wa chini. Sasa wakanichika hivi. Hivi, kila mtu ananichika hii shingo yangu hii. Wakafuruta kama punda mpaka kwa. Nikafuruta na chini, nilikuwa naogopa hata meno izingolewe na chini. Wakanifuruta kama punda imekufa mpaka kwa madhabahu pale. Futi kama 115. Kanisa ni mrefu sana ya mabati. Akampiga mpaka huko. Unajua wakati alilala hapa chini, alilala akapinduka miguu ikaangalia mabati na akatoboa mabati na miguu. Na huyo ni bibi ya pastor? Na ni mama kanisa, bibi ya pastor. Kufika huko sasa, wacha wanicharaze, wacha wanipige, wacha warudie nguo. Sikarudi kachota na sikamwagika chini. Sasa hizo wanasema nini ama wakinipiga wanasema mchawi leo tunakuua. Mwanamke mchawi leo tunakuua. Pastor na anawasaidia anasema tunaua mchawi leo na tutangaze masisi yake.
Nikaendelea kupigwa. Nikapigwa. Kuna wananiingisha mikono kwa mali yangu ya siri na kunikunya huko. Na wananilalia. Na sichongi mpaka nikajaribu kunjifuta mpaka nifikie mzee alikuwa mbele yangu hapo, nimshike anisaidie, na nduru ninapiga nikisema pastor nisaidie, nimekufa. Huyo nje nikiroma alikuja na magoti, akamuka akasimama, alikuwa mzito, ni mzito kama huyu mama anasimama hapa. Akaniangukia vile nalala na tumbo hivi, akaniangukia akanipigia hapo, nikasikia hapa kumepasuka. Nikasikia kama mchakwe. Pastor nimekufa. Pastor nimekufa, nisaidie pastor nimekufa. Akasema mchawi utakufa. Kufa mchawi. Sasa nikasirai. Nguo yani nimefanyiwa kila aina ya maneno. Kila aina. Viatu nimetolewa napigwa nazo. Soksi hakuna, mikate hakuna. Kitambaa hakuna. Niko uchi tu. Kanisani. Niko uchi tu mbele ya public, wacha niite public njuu kuna youth, watoto, wazee, baba zangu, nini. Hakuna tofauti ya mtu haiko hapo. Niko hivyo sasa. Uchi wa mnyama ama ulikuwa na zile nguo za kujisitiri? Uchi wa mnyama. Walikutoa nguo zote? Nilikataa na moja hii ya chini ya ndani, nikaishika nikakataa nayo, ndio wanivunja hivyo, nikukataa na hii suruali hii. Nikakataa nayo kabisa. Hiyo sasa ndio ilinisaidia kukuja hapo. Kuna mama wa Huruma alitafuta leso wakati nimemaliza kupigwa na kulaliwa na kuvunjwa. Hebu nieleze, unapigwa kukiwa na service, yani inaendelea, watu wako kanisani? Kabisa, wengi tena. Na wimbo inaimbishwa na pastor Mainge. Ndiago na Mike. Na ajali kama ninakufa hapa. Na anaona hata damu inatoka na mdomo. Saa ile nilifunjwa mbavu, nilitoa damu na mdomo. Na ninalia nisaidie. Nisaidie pastor. Pastor nimekufa. Nikauliwa. Mpaka nikararuliwa nguo sote. Nilikuja hapa na leso kama imenifunika hivi, ikafungiwa hapa. Na nikafungiwa hapo nyuma. Ikafunika huku peke yake. Huku hakuna. Na pande ya chini hakuna. Ndifuniko tu. Kifua isionekana sijui nini. Nikafunika. Ungeniona hiyo siku. Kitambaa imeenda, nywele zilikuwa hivi tu, asikuwa na zimechukua. Nikafunika na kitambaa. Sasa kitambaa imeenda. Si nitabaki tu kama mtu wa simu. Nilikuwa hivyo tu. Sasa nikaletwa na nijikaza nisikufia hapo. Juu wanataka kuniua na watangaze Masisi vile walisema. Sasa nakasana na wao nisikufe haki. Tulikuwa hata na chocho huko kwa kanisa, huyo chocho yangu Rollins wa huyu msichana. Hii leso ndio ilinifunika hii. Hii leso ndio walijaribu kunifunika nayo. Huyo mama wa Huruma huyo. Si wote. Na si ati ni mama ameambiwa. Ni Huruma tu akatafuta kabu yangu, kiondo yangu akaona hii. Akakuja akanifungia hapa. Ingine ikafungiwa hapo nyuma. Sasa wakati nafungiwa, ni saa ile pastor amesema, chukueni huyu mumweke huko nje na muambie kanisa ikiisha anione. Sasa saa ile natolewa nje ndio nafunikwa na hii. Nikaenda nikawekwa hapo. Mara moja sijui ni kama hawakutoa sadaka, ni kama service haikuendelea. Mara moja nikamuona nje. Akaniuliza, "Kananu umekuja?" Nikamuuliza, "Pastor, kwa nini unaniita Kananu? Leo unanitanga mamu." Akaniambia, "Oroi ngogi siaku itathira." Kumaanisha ngoji ni nini sasa? Pembe za uchawi. Asijaicha. Nikamuuliza, "Kwani niko na uchawi?" "Pastor, mimi nimevunjika mbavu." Akaniambia, "Acha kuvunjika mbavu. Uchawi wako kama hujaisha nitakuja nyumbani." Nikamwambia, "Sawa, nitafutie mbinu za kwenda nyumbani, unitumanie nguo zikuja nivae na utafuta vile nitaenda nyumbani, sitafika mbavu zimevunjika." Sasa aliniambia hata ulaliwa na ile maandiko yameokotwa na lori yakaletwa hapo na uwe umeokoka hauwezi vunjika. Nikamuuliza, "Kweli pastor?"
basi nitafute vile nitaenda nyumbani. Akaniambia nguo sitaendea, lakini utapelekwa. Akaitana na sauti ya juu, Ken. Ken akakuja. Akamwambia peleka huyu mama nyumbani. Ken akamwambia sawa. Akarudi. Kukuja, akakuja si Ken. Akakuja anaitwa Mwenda. Anashika mfungo ya pikipiki hivi. Iko hapa namba yake. Akamwambia akaniambia ndange nataka twende nyumbani. Nikamwambia sawa Mwenda. Nikapanda, nikawaacha wanaongea na pikipiki na huyu pasta. Nikaenda mahali pikipiki iko. Wakasema vile walisema. Nikaweka kwa pikipiki. Huyo Mwenda kabla akuja kwangu kuniendesha, akaingia akachukua zile nguo na viatu. Akakuja anashika hivi kitambaa na kiatu, hiyo marinda na kiatu. Na pikipiki akaweka ngea. Nikapanda mimi. Unajua nazuia mwili wangu na mikono hivi. Sababu nimefunjika, niko na uchungu kiasi siwezi kueleza. Mimi nanjikasa hivi. Akaniendesha na pikipiki mpaka hapa. Akaingiza pikipiki. Hizo nguo ziko hapa. Kakuja akaweka pale. Nguo si ukimye. Akaniweka pale mbele ya hiyo ngari. Sile nguo. Pikipiki inasimama hapo ndio anishukishe. Anishikilie nishuke. Sile nguo akachukua, kaziweka pale, kaweka kibiriti. Siliwaka pale. Na kuchukua pikipiki hakuniambia nimeenda na akaenda. Sasa kijana huyo tulikuwa na yeye huko kanisa, huyo wa mchichana wangu Rolisi, akakutana na yeye. Anakuja mbio sababu Jojo amepelekwa nyumbani. Akakutana na huyo Mwenda. Rolisi alikuwa ananiambia juzi tulipitana mbio. Kuja akaniuliza Jojo namna gani? Rolisi mimi nakufa. Aki Rolisi mimi nafunjika mbavu, si unaona damu kwa mdomo mimi nafunjika na ninakufa. Rolisi akatoka tena mbio kuita manjirani. Kakutana na mama anakuja kwa maji ile ni kisima. Alikuwa anakuja kisima hapo, kisima yangu kusota maji, kuna kisima hapo chini. Akaingia. Akanipata hapo. Niko kama kipakuro. Niko mbaya. Niko uchi mbaya. Lakini huyo mama alinifunika na hii kaleso. Jolisi amechukua kaleso ingine ameniongezea. Alafu akatoroka kwenda kuitana. Huyo mama anakuja mbio, anamwambia Rolisi, "Woi, chemchanga maji tumpe." Nikapewa maji moto, nikameza ile ndamu. Mara moja Rolisi wakachukua maji na huyo mama wakanikanda na ile maji, wakanibeba wawili, wakanipeleka kwa kitanda. Tangu hiyo siku sijatoka kwa kitanda. Si kesho yake sasa huyu akanichukua akanipeleka hospitali. Huyu kijana wangu huyu. Hakuwa hiyo siku na hakuwa kwa kanisa. Kanipeleka hospitali private hapo Muga. Nikatritiwa. Muga akaniambia utapigwa picha leo sababu umefura. Nilikuwa nimefura hivi. Mwili yote. Sasa utaenda ukunywe hizi ndawa. Mwili ikirudi normal uende upigwe picha. Si ndio tarehe ile ilikuwa 22. Tarehe 29 sasa nikaenda hospitali ya private ya public huko Mudhara. Wakaniandikia picha. Na ilikuwa imeandikwa hapa Muga. Wakanipiga ile picha na ikatoka. Na nikaambiwa enda sasa ukajaze ombi. Ndio ujaze ombi. Ndio serikali hiyo kufuatilia hii maneno ama utakimia. Nikawaambia sitakimia, mbona hujachukua hii ni ugonjwa na hiyo kufura na sina mtu wa kunifuatilia, niko peke yangu nyumbani. Akaniambia sasa enda ujaze. Nikaenda nikaijaza. Hapo Tigania police station. Kuna hatua yote ambayo imechukuliwa pastor, bibi yake ama tuseme uongozi wa hiyo kanisa? Saa ile niliambia polisi wakanipea hii ombi
waliniambia niandike statement wakaarestiwe, na wameshikwa 3. 3 wengine hawajashikwa. Huyo pastor anapotea, haonekani. Na huyo rider wa pikipiki hajaonekana. Na yule msichana alikuwa ananiingisha mkono na kunikunya na kunipiga sana, hajapatikana. Wamepotea hao. Sasa na wanachakwa bado, sitasema hawachakwi. Wanachakwa ni vile unajua kama sina pesa ya kuweka ngari ya serikali mafuta, wanasema wakati sijui wanasema nini, hawajanijikia hao watu. Lakini hao 3 wengine walijikwa na wakapelekwa na wakafunguliwa mashtaka. Sio wewe wa kwanza kupigwa kwa hiyo kanisa, si ndio? Si mimi peke yangu. Watu wamepigwa. Mimi najua sasa 2 wale walipigwa wakapigwa kiasi yangu. Ni vile siyo. Hiyo kanisa iko na watu wengi na iko na watu wa mbali. Sasa hao najua 2 walipigwa kabisa, mpaka unaona unakataa, unaangalia pande ya nyuma usione hiyo manjiki inafanya pale. Ni 2 wale nimeona na macho yangu. Wale wamepigwa kiasi yangu. Wako makwao. Wakati walikuwa wanafanyiwa hiyo deliverance na kupigwa, hukuwahi amini kwamba siku moja yatakukuta? Sikuwa naamini kama wanaweza nikuta, sababu wanapiga mtu akimuita murogi. Toa urogi. Wewe mchawi utakufa. Na mimi sina hiyo vitu. Na kwa roho yangu sijafikiria. Sasa kama mimi niko safi, na niko safi kabisa mikono yangu na akili yangu na rohoni mwangu, singefikiria kama naweza pigwa bure na sina hizo vitu. Ndio sababu nikaishi hapo. Sasa mtu akipigwa anasema murogi anapigwa. Mwingine akicharazwa na kutandikwa anasema murogi anapigwa. Anaambiwa toa urogi. Tafika urogi. Tafika vitu vya watu. Sasa mimi singefikiria kama wanaweza nifikia juu sina hiyo. Kumbe nitapigwa bure. Wakati nilipigwa bure ndio nilikuja kuuliza kumbe hata hao watu wanatandikwa bure kama mimi. Hakuna urogi. Mimi nimetandikwa bure. Hata wale walitandikwa mpaka wakaenda hospitali, hakuna urogi. Nimekataa leo. Sababu nimepigwa bure. Mimi ni mwokofu nikisema mbele za macho ya Mungu. Sijajua hiyo na sijafikiria na sijalondi hata siku moja kesho nitoe. Na huyu ni pastor ulikuwa unajua na yeye alikuwa anakujua kibinafsi? Huyu pastor nikisema anapenda sana kutembea kwa mambo masa watu. Na nimekuambia alifanya hii mazishi ndiye alifanya. Na tukaona amefanya vizuri, tukapeleka fungu. Na familia, hata sikupeleka peke yangu. Mama sister wa huyo Mutunga MP. Ndio kwanza alikuja akaniambia una huyo mtu kitendo ametutendea. Akitupeleke Sandaka. Nikatoa mbuzi kwa kiugo nikapeleka. Sasa kila mwaka anapitia manyumba akipaka mafuta. Raundi hii yangu yuko pakwa. Niliogopia hiyo mafuta yake na nikapotea. Nikasema hii mafuta hii na hizi ndi balansi zake hizi. Mimi raundi hii mafuta itawekwa kwangu. Nikapotea. Na hapo awali apart from deliverance, hizi vituko vinafanyika pale. Kuna mambo mengine ilikuwa inafanyika kanisani ambayo ni tuseme, unaweza sema ni tofauti? Sijaona tofauti ingine. Ni maombi tu yalienda muramba, ikakataa njia. Lakini sijaona maneno kama inaitwa nini? Malaya. Sijaiona kwa hapo mbele. Kama wanafanyanga na marika sawa huko sijui. Lakini kwa kanisa ukienda unakuta ni maombi sawa sawa kama maombi ingine. Lakini inafika wakati inakuwa vikundi ni kama 2, ni kama kuna kanisa warriors na kuna waombaji. Juu wao watu nimetaja hapo mbele ni kama ni wao peke yao wanauana kwa kanisa. Warriors ndio wanawapiga? Warriors ni kama wameteuliwa wa kucharaza watu kwa kanisa. Si watu wote wanaanguka na kuanza kupigana.
Kwa wiki mlikuwa mnaenda maombi siku ngapi pale kanisani? Sasa mimi naenda mara moja tu Sunday. Kuna maombi naenda Friday. Kuna ya Jumatano siendi hiyo. Sijui mlima Alhamisi siendi hiyo. Lakini ya Sunday sijakuwa absent. Lakini hiyo kanisa maziwa yangu nilikuwa natoa maziwa kila wiki. Kila Jumapili nilikuwa naenda na lita 2 ya kupika huko kwa madhabahu. Si unasikia vifungu vinaambiwa sijui toa vifungu ya sandaka ya ng'ombe, anga ya mbuzi, sijui nguku yako. Nikasema sasa hii ng'ombe takuwa nakamulia kanisa maziwa lita 2. Sitatoa kang'ambe, lakini nitakuwa napeleka tu maziwa. Inapigiwa kiongwa hiyo madhabahu. Hiyo tu. Mlikuwa mnafunga? Sasa mimi sijafunga kama wengine wafafunga sijui. Mimi sijafunga. Mimi ni mtu wa Burecha. Siwezi funga. Mimi siwezi funga. Na maombi yangu yaendesani na kufunga. Hata nikiambiwa nifunge mimi naona tu nikifunga macho niulize Mungu wangu maneno atanijazia. Sijafunga. Siyapasti. Tangu upigwe maisha yako yamebadilika namna gani? Kumbuka pale mwanzo ulituambia ulipata stroke. Maisha yako ilikuwa gani? Ilikuwa namna gani? Na kwanza kabisa nikuulize, walikuwa nakupiga wakijua kwamba wewe ni mgonjwa? Walikuwa wananipiga wanajua mimi nilikuwa mgonjwa. Sababu tangu ashike huyu mzee na watoto wangu walikuwa wanaenda kanisa. Hiyo kanisa walikuwa wanajua mimi ni mgonjwa. Sababu watoto wanasema huko. Mimi sikuwa naenda. Tangu akatane kanisa sikuenda. Lakini vijana walimfuata wakaenda huko kwake. Sasa nikagonjeka wakakuja kunipiga kama mimi ni mtu wa pressure na hiyo stroke. Pia wakanipiga wakijua mimi ni mjane. Niko na watoto shule na nasomesa mwenyewe. Kukula ni mimi, kuvaa ni mimi. Sasa hii pesa hospitali ndio hiyo ni mimi. Sielewi. Maisha yako yamebadilika namna gani? Nauliza hivyo kwa sababu leo tumefika tukakupata ukiwa kwa kitanda hadi hapa umeletwa na rafiki yako. Maisha yako yamebadilika namna gani tangu upigwe? Maisha yangu sasa yamebadilika kiasi kubwa sana. Tangu nipigwe sababu mimi ndiye mwenye hii mboma. Sina bwana. Imebadilika pakubwa sababu mimi sina hata pesa ya hospitali. Huyu unaona anasimama hapa mwenye kuleta hii kaleso. Uone ni wa form 4. Na amefukuzwa. Na sijui nitoe hiyo pesa wapi. Kwa hivyo maisha imenigeukia sana. Juu hata kukula hapa ni sinda. Hata kijana anasimama hapo mwenye anashika mbahasha huyo ni kujitolea amejitolea. Kuja kunisaidia ni wa huko Egembe hata simjui ni rafiki tu. Kuna wakati alikuwa ameajiriwa na huyu mzee hapa. Sasa tuko na simu yake kijana akampigia akamwambia siuangalie mama tu hata kama ni wiki 2. Akamwambia nitaenda kumuona sasa tangu akuja hajaenda sababu ya kazi hapa. Kunipigia chakula, kunifulia sasa yeye ndiye alishinda kufua nguo zangu jana huyo kijana. Ndiye alinifulia nguo zote. Sasa mimi tofauti imeingia kubwa sana. Na hali yako ya afya? Hali imedhoofika kabisa sababu sina mbavu. Zimefunjika 3 nikiambiwa na daktari. Afya yangu iko mbaya sana. Hiyo spinal cord vile waliniangusha ikapigwa sana. Mwili yote iko uchungu. Ni vile picha sikupiga picha iko huko Ngondone utapitia tu uangalie. Uone. Na P3 imekuja naye uangalie uone. Nimefunjwa. Sasa mwili wangu imedhoofika sana kiafya. Elezea mtazamaji yale mambo ambao ulikuwa unaweza kujifanyia kabla upigwe lakini hivi sasa huwezi. Mambo yangu ile ningeweza kujifanyia kabla nipigwe
niko na shamba, haina mbegu, mi napiga kibarua, napata ya kununua mbegu na ya chakula. Napiga kibarua, napata sabuni, napata fee ya watoto. Napiga kibarua, napata nguo yangu ya kuvaa na ya mtoto. Sasa hiyo kitu yote sifanyi sasa. Hata mbegu ya kupanda sijui nitatoa wapi. Kijana kurudi shule sijui nitatoa wapi. Hii maneno yangu ni iko mbaya sana saa hii. Iko mbaya kabisa. Sababu sina msaidizi. Ningeomba tu serikali kwa ile roho yao safi na ya upendo wanjaribu kunisaidia. Nipate kukula ndawa na hiyo fee ya shule na hiyo mbegu nipande hata kama ni eka moja mwaka ingine nisiombe. Sababu mimi niko kwa kitanda, daktari aliniambia bed rest, mbavu haiwekwi simiti, unaishi tu bed rest mpaka zinashikana. Sasa nikibed rest sina mtu, nikibed rest sina kukula, nikibed rest sina hata wa kuniangalilia compound, ndio hata nifungiwe gate, ndio hata niendewa maji. Niko hivyo tu. Siwezi nikasema hawa ni wangu juu hata wewe unaweza nisaidia saa hii wakarudi shule. Wakirudi mimi ni hivyo tu. Na kufia kwa nyumba tu. Leo utapata unga kutokana na familia ya Tuko ambayo imetutuma hapa tukuje tukuangalie. Utarudi kwa hiyo kanisa? Kanisa saa hii hata nyinyi wote muamuke na viboko hapa. Muniambie sasa mama umepona na tunarudi huko kwa deliverance ama kwa kanisa ya Pastor Mainge. Inaitwaje kanisa? Inaitwa End Time Winners. Mimi naweza mwambia nyinyi munipige muniue, nikufe nifuate Bwana ama nikufe nitoke kwa dunia, lakini mali hapo tena siwezi kanyanga. Kama yeye ndiye anabeba uokovu wangu, uise leo, uise kabisa, nikose moyo mbinguni. Lakini najua si yeye anabeba moyo, Mungu ndiye anabeba mioyo yetu sote. Na itafika wakati nikufe sawa, nitakufa, lakini nisikufe nikiwa kwa hiyo kanisa, nikufe nikiwa mbali kabisa na hiyo kanisa. Na kuambia hata nikiomba kwa maombi yangu ya asubuhi ama ya nikilala ama nikikula, nataka kuisema kwa Mungu ate iondoe hiyo kabisa kanisa, iondoe iende kabisa. Sitaki kuisikia hata na masikio area hii. Area Mutunga na Naivasha sitaki kusikia hiyo kanisa inaitwa End Time Winners. Haina roho, haina umungu, haina hata utu. Iko kanisa ya shetani. Roho ni mwao ni shetani, sababu wakiua mtu akufe kama mimi vile niliona kifo hivi na macho, itakuwaje tusema wako na utu ama Mungu ndani yao? Hawana. Pastor Maingi hana kabisa. Na sijui ni mbinu gani anatumia, sababu tuko zaidi ya 400 watu wasima. Watoto wakiingia, wanafunzi nini, tuko wengi, kanisa ni kubwa na inajaa kabisa. Na hakuna mtu anaweza ruka kama huyo chocho yangu. Alikuwa ananiambia nilikuwa napanga kuruka nikuokolee, alafu nikasema kati yao watu sasa mimi nitaruka peke yangu nikuokolee. Na hiyo ndani mama chocho ilikuwa na wasee. Nikaogofia. Sasa nikaona tu ukifika nyumbani nitakusaidia, lakini hapo kijana akaogopa. Sasa nataka ufikirie mtu anaopewa mpaka uwezi saidia mtu akipigwa pale anatumia nini? Mimi sijui anatumia nini. Na sasa hii ndio ninakuja kuelewa huyu mtu si wa kawaida si wa kawaida. Uwezi kuona watu wanapiga mtu moja kama watu 6 wanampiga na uokolei na usemi sameni, ni kuongezea nguvu. Pigeni akufe ni mchawi. Mwambieni atoe uchawi. Leo uchawi tunaua na tunatangaza kifo yake. ICU leo. Unapigwa. Akisema ICU, unapigwa tu. Pole sana mama. Ulisikia habari zilizofanyika Mombasa huko Shakahola? Shakahola nilisikia.
Na hata nikaona kwa TV kuna watu wanachimbuliwa chini. Sasa kulingana na experience yako ama yale ulipata pale, unaona kama unaweza kuwa na fahamu ya kwa nini alifukuzwa katika ile kanisa ulikuwa unashiriki pale mwanzo? Nizo tofauti za maombi. Alileta tofauti za maombi na alikuwa wa independent, na independent iko na sheria zake za maombi. Sasa akakataa hiyo. Akaanza kusema yeye ni kiroria, nabii. Yeye ni nabii. Anaombea mtu anapona. Sijui ukivunjika kama mimi anakuombea mbavu zinashikana sijui. Sasa akakataa dini, akakataa mwito wa dini ya independent. Kashenga na yake. Hiyo ndio nilimsoma nayo. Haya, tunamalizia. Ningetaka sasa, unatafuta haki. Sasa mimi kwa serikali yote ya Kenya ile inahudumia mwananchi wa kawaida kama mimi, nataka initendee haki, initafutie haki, justice ionekane kabisa, sababu hii maneno nasema ni ya ukweli na niko hivyo mnasikia. Sasa naomba tu justice ipatikane, haki na ukweli upatikane, na hao watu waadhibiwe vilivyo kulingana na makosa yao, sababu naona wamenikosea sana. Hata kama wamekosea wengine, yangu imesindi, sababu hakuna kazi nitafanya mpaka saa hii. Yangu imesindi kabisa. Kwa hivyo serikali inichukulie hatua mpaka ione haki ya hii maneno. Sababu wameponyoka watatu na hata wale waliingishwa wako nje. Na kama wako nje ni kwa hatarini, nataka tu coverage kwa serikali. Nipewe coverage. Sababu hii mboma haina bwana. Haina hata vijana wakubwa, unaona huyu ndio tuko na yeye muangalie. Sasa hata akienda shule niko peke yangu. Hii mboma ya mjane wanaweza rukia kila pahali waniue. Ndio hii kesi ishe vile itaisha. Sasa naomba tu serikali iniangalie na inisaidie mpaka nipate justice. Peana nambari yako ya simu hapa kwa hii kamera. Ndio watazamaji wetu waweze kuwasiliana na wewe. Kuna mwenye labda atakuletea unga, akuletea nguo, yani mtaweza kusaidiana kimawazo. Sasa niko na namba ya simu hapa ya Airtel na ya Safaricom. Niko na Safaricom ya 07 27 48 11 91. Sabarina kana nuthia uru. Sabarina? Kana nuthia uru. Tunashukuru sana kwa wakati wako na pole sana kwa maumivu. Tunatumai kwamba utapata nafuu. Na vile vile sasa maisha yako ya imani, yani ya kikanisa, itarudi pahali ilikuwa mwanzo. Sio hapa ambapo unaenda kufanyiwa vituko. Tunashukuru sana. Maisha yangu sasa exchange tena, narudi kwa independent yangu. Mahali nitakuwa na amani, mahali nitakuwa naomba, na nikirudi nyumbani narudi nikiwa salama, mwili yangu ikiwa mzima, na naona hapo kutakuwa na Mungu, sababu sitakuwa napigwa tena, ama watoto wangu wapigwe, ama waofie mama akienda kwa kanisa atapigwa tena. Asante sana mama, na pole sana. Tunakutakia kila laheri na upate nafuu haraka. Unajua accident ya gari ni accident tofauti sana. Lakini ile accident niko nayo, ni accident tena tofauti kwa watu wa Mungu, ama hata si watu wa Mungu kwa sheria, sababu kuvunjwa na watu na ni watu najua na ni marafiki na ni kanisa yako, ni maajabu sana. Very sad thing. Tukiwa tu hapo, ujumbe wako kwa watu ambao wanaweza jipata kwa kanisa kama hiyo, ama wapate kuna mambo ambayo haiendi sambamba, mtu anapigwa pale na wao wako, utawaambia nini watu kama hao?
Hao watu sasa ndio nataka kuambia wakae makini sana. Mtu akiangalia kanisa aona imeenda mramba, imekataa njia, iko na deliverance za kupiga mtu na kuumiza, iko na deliverance ya kufunga mtu macho na kitambaa kufunika na mdomo anafunika na anamwambia sema. Utasemaje na umefunikwa mdomo? Utasema aje na hata macho uoni nayo? Hata unapigwa unagaragarishwa chini utasemaje? Kanisa hizo ni za urongo. Mtu atafute kanisa ile iko na imani ya Mungu yenyewe. Akae. Asiende kanisa kama hiyo nilikuwa. Mimi nilikuwa kanisa tu na sikuwa najua niko na mwaka moja na nusu hapo, mwaka moja na miezi kama 3 hivi. Sikuwa hata naijua ndani sana. Hiyo kanisa unajua hata haina chairman, secretary, sijui nini. Walikuwa njuzi akawatoa wote akabaki peke yake. Ndiye anasema kila kitu. Ndiye anafanya kila kitu. Sasa kanisa ambayo haina ile chama ya kanisa. Hata mimi nilikuwa najiuliza kanisa inaenda aje hii? Imevunja chama yote. Ataishi peke yake. Mimi kuna mzee alikuwa anapeana hiyo kiwanja. Huyo mzee akatoka mbele yangu na akawaacha pamoja na kiwanja. Sijui aliona nini kwa hizo deliverance. Hata mimi nilikuwa nimfuate, ni vile hii kitu imenipata kabla nisijatoka. Nilikuwa kwa njia nilikuwa natoka. Lakini wakanikafuta kabla sijaondoka niende na niwaache. Sababu ni wengi wanaondoka saa hii wakienda, sababu hiyo kanisa mpaka saa hii si kanisa. Mpaka saa hii tunaongea si kanisa. Kuna watu ambao walipata habari kukuhusu waliokuwa katika hiyo kanisa na wamekupigia simu kujulia hali. Hiyo kuofia sasa ndio nakuambia na nilikuambia tena. Sielewi na sijui ni kwa nini. Uwezi saidia mtu ukiwa kwa hiyo kanisa na hata ukitoka uende nyumbani. Hakuna kupigia simu. Huyo kijana alisimama usiku nilikuwa nimesindiwa kabisa kitu saa 7 ya usiku. Nikamwambia siuitane nipelekwe hospitali. Chukua hii simu yangu utafute hata watu wa kanisa akina Kayongi na akina Kanja. Wakapigiwa simu hakuna mtu alinjibu. Wenye alinjibu alisema kama umemlia ndawa atapona. Mwingine akamwambia nitakuja kumuona asubuhi. Tukapigia pastor haitiki, tukapigia bibi yake haitiki, tukapigia huyo kuna mwingine hapo anaitwa Muthe haitiki. Hakuna mtu alituitika na hakuna mtu amekuja hapa hata mmoja wa hiyo kanisa kuja kuuliza. Hey mama, kumbe ulivunjika hivi? Kumbe ulifanyika hivi? Sijui wanaogopa nini. Lakini kwa koti walikuwa 90%. Walikuja koti kakuwa hivi. Haki. Lakini kwangu hawajafika hata mmoja wao. Hata Mose, hata mama, hata nani. Una amekuja hapa. Hata huyo pastor hajakuja. Ndio naelewa kabisa kumbe ilikuwa ni mpango. Mbona pastor hata kama nilipigiwa kwa kanisa yake mbele yake machoni mwake, mbona hakukuja kuniuliza mama? Mama Ndange ulipigwa hivi. Mbona? Nikumaanisha ni makosa kubwa walifanya. Na hii makosa walikuwa wameipanga na naamini walikuwa wameipanga sababu hakuna hata sauti imeingia kwangu kuniuliza habari. Watu wameweka wakili, kanisa imeweka wakili. Sasa na mimi niko mimi. Uwezo sina. Lakini nikisikia kuna watu kuna ministry inaitwa Human Rights inafuatilia mtu akidhulumiwa kama mimi na wanamsaidia kufanya kesi. Sasa ningeomba hiyo serikali ya Human Rights hii maneno ifike kwao ndio wanisaidie kama ni kunifanyia hiyo kesi ama ni kunisaidia na njia yoyote ile wataona tu wanisaidie sababu watu wameweka wakili sababu wanajua makosa ni yao. Sasa sitaki kwenda kuintarafuta na wakili. Naomba hata sheria yangu hata mimi simamiwe. Jina langu ni Susan Kario Kaunyangi. Susan, wewe ni mkaaji wa hapa, ulishuhudia yale yalifanyika kwa hiyo kanisa, naambiwa wewe ulitoroka. Mimi nimetoroka. Kulifanyika
alikuwa kanisa ya Mailiari Independent. Mi nilikuwa member wa hiyo kanisa. Akakuja kanisa hiyo ya Independent akiwa pastor. Alafu mi akaniita Murogi. Akiniita Murogi ni mimi nikaenda nikamwambia, we pastor, we unajua Warogi. Niache hapa uende kwangu nyumbani utoe huyo urogi. Akaniambia mimi situangi urogi. Nikamwambia sasa ombea Murogi akufe. Akaniambia mimi siombei Murogi akufe. Unaweza kaa chini nikuombe. Nikamwambia mimi nimeokoka. Siombei na wewe. Mimi nikatoroka, nikaenda nyumbani. Kutoka siku hiyo mimi sienda hiyo kanisa tena. Alafu akakata kanisa kwa hayo maneno yake. Akakata kanisa, akaenda akapewa chamba kwa wasirika wake, akayenga kanisa yake huko ikaitwa End Time. So mi si wa kanisa hiyo, nimeondoka hiyo kabisa. Na huyo pastor ana ukora. Ile inaitwa ukora. Ndio Chakahola wa pili. Wa hapa Nairi. Wa hapa Naireri, Chakahola wa pili Naireri. Ukisema na ukora ni mambo gani wewe uliona ikakwambia hapa hatuendi vizuri? Anachapanga watoto wandogo wakianguka. Wakasema Murogi, huyo ni Murogi sababu ya kupigwa. Mtoto anaogopa kupigwa, akasema huyu ni Murogi. Watu wengi sana waliondoka kwa hiyo kanisa. Kwa hivyo wakati ulipata habari ya Sabrina, ulijua kweli kabisa yalimemfanyikia yale ambayo yalikuwa kufanyikia? Unatuhakikishia kwamba ni jambo ambalo unajua, unafahamu ana uwezo wa kufanya hivyo huyo pastor? Ana uwezo. Umetembelea Sabrina kumfariji ama kumpea maneno ya moyo na namna gani? Ni maneno ya kumpea moyo tu. Wale ambao wanashiriki katika ile kanisa, una ujumbe kwao? Ujumbe, message. Wanasemanga hii ni Kirundu iliua Severina, lakini sio Kirundu, ni wao. Kirundu ni my spirit. Lakini ni pastor kuna mpango wa kuua Kananu. Ulisikia kuna wengine wamepigwa katika hiyo kanisa? Wengi sana. Na bado wako wanaenda kanisa? Wametoroka. Wametoroka. Kama mimi. Tuko family, that's the harrowing experience of our guest today, Sabrina Kananu, from here in Meru. All she was after is growth in her faith. But what she met is the opposite. She has broken ribs. Right now, she's nursing pains and hurts that are not only physical, but they're also psychological. How can we work with her because she's in a needy state? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Please be on the lookout in your fellowships.